Naomba nikuulize kitu. Hivi siku moja kipofu akiamka alafu iwe ya kwamba imefanyika anaweza kuona tena, ule upofu umemuondoka, unafikiria ataendelea na siku zingine kutembea na ile fimbo ambayo ilikuwa inamuongoza ama inamsaidia kutembea? Macho tayari upofu umemuondoka, anaweza akaona vizuri kabisa, hii ni barabara, hiki ni kiti, huu ni mti, anaweza kuona. Bado ataendelea kutembea na kile kijiti? Haiwezekani, sivyo? Haya, kiwete, kama ataweza kusimama, atembee na hata akimbie kwa miguu yake miwili, uko na uhakika zile vijiti, zile wheelchairs ambazo amekuwa akitumia, yani leo hii aweze kusimama na kutembea na hata kukimbia kwa miguu yake miwili, alafu bado akalie ile wheelchair aendelee kutumika, do you think inaweza fanyika hivyo? Haiwezi. Hivyo vitu atavitukilia mbali sana. Sasa sijui mbona unashinda ukilialia wakati ulimsaidia mtu kufika mahali alafu akakusahau. Mbona jambo la kawaida? Mbona jambo la kawaida? Kulikuwa na kisababu wewe uwe kama ngazi ya yeye kupitia ili avuke ile ngambo nyingine. Ulikuwa daraja tu. Na iwapo atataka kurudi, atakuhitaji. So tusikuwe tuna dwell sana kwa vitu, sijui fulani wakati alikuwa na shida alinitafuta, ndio ukamsaidia na shida ikaisha. Kilichokuwa kinawaunganisha ni shida. Kilichokuwa kinawaunganisha ni shida. Ni haja gani azidi kukaa hapo? Wacha aende pia na yeye kule kwingine, akatumike kama ngazi ya madaraja ili aweze kuvusha wengine. Si ati kwamba sababu umemvusha yafaa mkae hapa muendelee kuvushana wawili wawili. Hapana. Hapana. Umemvusha ili akavushe na wengine, wengine wakavushe na wengine, wengine wakavushe na wengine, na hivyo ndivyo maisha atakavyoendelea. Usiwe unawekea watu laana, sivyo, ni mimi nilimfanyia, nilimtafutia kazi, siku hizi anikumbuki. Hapana. Hiyo ndio inafanya unajifungia milango wewe mwenyewe. Ukisaidia mtu, msaidie na usahau. Msaidie na usahau. Sahaulika kama ile wheelchair ambayo ilisaidia kiwete wakati hakuwa na miguu. Sahaulika kama ile walking stick iliyosaidia kipofu wakati macho hayakuwa yanaona. Kwanza ukiweza kuwatajia hiyo wheelchair na hiyo walking stick, wanaweza zikemea vibaya sana. Sasa wewe ni nani katika maisha yao? Haimaanishi kwamba hawakukumbuki, wanakukumbuka. Lakini wacha wakatumike kwa kusaidia wengine. Ulinisaidia, mimi nisaidie mwingine. Huyo mwingine, hata asipo nisaidia, atasaidia mwingine. Unaelewa? Kitu cha kwanza wewe Mungu alipo kufanya umsaidie mwingine, ina maana wewe tayari alikuwa amekusaidia. Ama tayari kuna mwingine alikuwa amekusaidia wewe. Ni lazima wewe kwanza ulisaidika ndio ukaweza kusaidia. Unanielewa? So usikuwe unaangalia, unajivuta nyuma. Hapana. Kaa strong, angalia wengine wenye wanataka msaada, wasaidie. Ule mwenye umesaidia, wacha na yeye akazidi kusaidia na wengi. Wacha akazidi kusaidia na wengine. Sijui kama tunaelewana.